Ne arume arika rea emnata oltubura aru ririrwa ukafi, make haririria gutuika adhuri aru ririrunenerwa enoto, miaka ikomine tano kumariria rikare uregeria tuiro adhuri ruririniruru. Sasa kenye tunaingia, sasa wakati tulikuwa warani tulikuwa tunaenda kuimba usiku, na tulikuwa tunaenda kuingia mamustuni kukula nyama. So sai tunakuja kuwasha hiyo mastori, tunakuja kukaa kama wazee. Sasa tunaanza kuanza kupiga ngeshi pale kwa miti. Sasa sisi ni wase. Kwa hii dari ya mieri tatu, maikaraga manyata inemwe, magidhomi dhio metugo, meikarire na odoire waru ririruao. Sisi nawa confirmation manyata ile ya kwamba umeoa ama bado. So sasa hapa hivi kila mtu anafaa kuwa mwenyako kwa hii manyata na mwenyako inje, anafaa kuwa ameoa. Amemaliza ile sheria yote, ile zile ambazo sote zinafaa, kitamaduni ili yote ili unaweza kupitia ndio uweze kukubalika kabisa kuwa mzee. Oho, nimeheagwo umenyo wa mikarire ya ukafi na kuharirio gutuika adhuri ya riamage hokero gutwarithia na bereru ririruru. Blessing kabisa sasa na ile elders, unapatiwa kiti na unapatiwa kijiti ambaye sasa umeanza kuwa confirmed kabisa sasa wewe ni mzee. Sasa hii hapa sasa yenye tuko ni ile sherehe ya kwamba kila mtu ameoa, kila mtu amemaliza zile stages zote ya kukua sasa mzee. Sana sana tunahamini hakuna conservation bila kujumuisha watu. We believe in a people-centered conservation, and where we decide to put the people or the community determines the type of conservation we are going to have. Itura inerere, makoragwo makite nyumba 29 iria cikaragwo ni gikundi giki na isinagwo mabura maya marika. Na kwa nini tuko hapa kwa nyumba 29 ni kwa sababu ya vile tumewasa tunaweza manage, sababu kulingana na mila yetu huwa tunaweka manyumba 9, lazima ikuwe ni 9 ama 19 ama 29 ama 39, lazima kukue na hiyo 9 mwisho hivyo hivyo. Girivo Otera Inoro TV, jetagwo Kafura, Kafura, Washege.